Unasema mtoto anaitwa nani? Say babe unasikia. Mtoto Stacy. Stacy. Bas, hajawahi jua Stacy sio mtoto wake. What? I wish siku atajua Stacy ni mtoto wa brothangu. Aki anaweza nimaliza. Mtoto ni wa adi ni wa brother yake. Anasema siku atakuja kuchukua. Sangapi? Sangapi? Zimeandikwa text yake. Mtoto ni wa brother yake. Kumbe mtoto ni wa brother yake. Babe, babe. Kama ni nabu waluswa. Kama ni nabu waluswa. Eh, tena na bere ni hese. Eh, hapana. Yatu zako. Wewe kwanza funga hii stack. Wewe usiguze wewe. Jaribu kushika hiyo kamera. Jaribu kushika. Ngaji. Jaribu dawa gani wewe unampea? Sasa dawa ni venye niliona hauna nguvu. Mimi sina nguvu? Hauna nguvu. Siwao. Nguvu ya kufanya nini? Si ni kuzalisha. Nguvu ya mgongo? Ya mgongo. Nguvu ya kiume? Ni kweli. Mimi sina. Eh, hauna. Na nimezaa watoto kwa jirani, watoto sita huko kwa jirani. Watoto sita sasa bibi yako si ndiye amesema. Ndugu yangu, kama wewe pia uko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa. Mimi niko sawa. Ama niende ni mujaribu ye mwenyewe saa hii. Yes. Kama sikutii mimba saa. Mimba. Na wewe ni kuulizo. Wewe ni umeleta manjaka. Kuna kutatisha hapa hivyo familia. Kuna siya. Umeleta hivyo mituka hapa hivyo. Usileta azira zote kwa mimi. Wewe ni umeleta mituka hapa hivyo saa hizi. Wende kulani. Aya anza. Pika. Wewe pika nguo. Pika. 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 Kama mbaya ni mbaya. Mbaya ni mbaya. Sawa. Wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi. Mali imefikia. Hapana. Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV, the channel to be. Tunasemanga karibu tupate uondo na tupate udani. Now we are here, three people, na tulianza imambo asubuhi sana. And now you see the man, now is here waiting. Madam, yes. Kwende andia msichana. Kwele. Uyu mna, unajua kenye tumekuitia? Sijajua. Haujaambiwa? Sijajua. Ndakuwekelea hii, na niwekelea hii, hii kitu uyu ndi atakuelezea. Na mimi naomba mkaribiane juu nyinyi sio wakwe. Hii kiti ni hata staki kwa hapa. Anti ni mkwe. Anti ni mkwe. Anti ni mkwe. Hatuwezi karibiana. Hamwezi karibiana. Haya, ongeleshaneni basi. Ongeleshaneni. Karibu. Huyu anti habari. Salama sana. Wewe ni mkwe, hatuwezi karibiana sana. Na venye unajua kimila yetu ya Kibukusu vile inasema mambo yote mimi nilifanya. Ndio. Uhusiano yangu na bibi yangu ambaye ni shangazi yako. Hata wewe ndio ulituunganisha kuanzia mbali sana. Hata mbuzi wakati mimi nilitoa mahari nilipeana mbuzi yako. Silikufikia? Ilinifikia. Mbuzi yako nilisulipewa. Nimeshukuru sana. Mpaka na sukari, si ndio? Ni kweli. Alafu hata umekuwa ukinipigia simu kwamba nimegwama hapa nisaidie na sukari. Si unafanya hivyo? Aya, wewe unaniambia kwamba wamefukuza mtoto yako ambaye ako form 3. Wabukonyi. Kwamba amekwama na school fees. Kwa nakutumia pesa? Kweli. Yeah. Sasa kuna mamba ambaye anti yamenishangaza sana. Ndio. Na nataka uniambie ukweli. Hii dawa ambayo huwa unapea bibi yangu ni dawa gani? Niulize shangazi yangu. Sasa wewe, nimefikiri umeniita hapo kwa uzuri na hii ni gani? Hapana. Sijaelewa dawa gani? Ni story mingi sana. Na ambayo wewe unajua. Baga dawa ya kunifumba mimi macho. Hakuna. Sio mnaongea na bibi yangu kwa simu hivyo? Wewe tunaongea lakini hatuongei vitu kama hizo. Dawa gani wewe unampea? Sasa dawa ni venye niliona hauna nguvu. Mimi sina nguvu? Hauna nguvu. Siwao. Nguvu ya kufanya nini? Si ni kuzalisha. Nguvu ya mgongo? Ya mgongo. Nguvu ya kiume? Ni kweli. Mimi sina. Hauna. Na nimezaa watoto kwa jirani, watoto sita huko kwa jirani. Watoto sita sasa bibi yako si ndiye amesema? Hey. Bibi yako ndiye alikuja akasema. Ni hivyo. Na Stacy ni wa nani? Si Stacy ni wako. Kwani sasa kama unasema chata? Kama yeah? Unasema unajua wewe ni mkwe. Hata ningekushika saa hii. Sasa ungenichapa. Sasa wewe ningekuchapa mbali sana. Sasa unishangazia hata unaheshimu. Unajua mimi ni kwanza wako, umesema mimi sina nguvu za kiume. Si bibi yangu alafu anajua. Alafu tena unasema Stacy ni wangu. Nilimpata aje? Na kama sina na ile hali sina nguvu. Nguvu wa inaenda ikipungua. Inaenda ikipungua. Si venye ulianza. Nawezeka kujaribu kama sina. Inawezekana kama kazi yenyewe unafanya. Na wewe ndio unasema si venye alifanyaje? Si venye alianza. Alianza na wewe ukajua ana nguvu na sasa. Cheki huyo. Cheki wewe. Shangazi yangu. Wewe unajua aje si venye alianza? Kuuliza tu majibu si kwa ubaya.
Nguvu inaendelea ikipungua. Si venye alianza. Nani alikuambia akianza alikuwa juu saizi hapo? Saizi kwa chini. Ni shangazi yangu. Si wewe tunaongea naye sana. Aya Stacy ni wa nani? Ni wake. Ni wake aje. Stacy si wa brother yako? Hey, sister, how comes? Bro, nimeongea naye. How comes? How comes kitu kama hiyo? Hey, wewe, wewe. Hiyo ni gani sasa umeanza? Hiyo story yote. Hata vile umesema mimi sina nguvu na kweli sasa wewe ati mimi performance yangu ilikuwa juu sahi iko chini. Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha hapo nyuma ilikuwa kali. Kufikia sasa mtoto ameanza kumrenya akisema, "Anti huyu mzee wangu kweli nguvu zinaenda sikipungua." Ndio maana yake nilimpea zile dawa. Na sasa na kufumba macho nayo ilikuja aje? Hiyo si ya kufumba macho. Baka siku hizi kuosha miukwe sawa. Hapana. Kwanza siku hizi mimi huwa naona ikifika saa 6 saa 7 unajua nikakufikia hata nikulime kofi lakini wewe ni wewe baba ya gani naanza kutetemeka mchana, mchana. Mpaka naanza kuhisi baridi sana kulingana na dawa ambayo huwa unapewa na malaria hii ni malaria nimeenda hospitali sasa kama jua inawaka unaisaje kuwa na baridi madawa yenye huwa unampea akinilisha madawa yenye huwa unampea akinilisha haya hakuna hakuna wewe ni kama uko na maneno mengine. Hapana, hapana. Mtoto wa watu hawafanyingi hivyo. Nimefikiri unaniita kwa amani umeenda unataka kunipea zawadi. Kumbe hiyo umeniitia. Aya kwa simu yake kuna messages. Ndio. Unaona? Ambazo zenye mnaongea naye. Ninyi mnaambiana that huyu mtoto Stacy ni mtoto wa brother yako. Si ni ukweli? Hapana ni uongo. Aya leta simu yako. Leta simu yako. Na dawa ambayo ulimpea ya kunifumba kunifumba mimi macho ukikatalia simu ni kweli ni uongo wewe ni mko kwa lakini na sasa wewe unajua ni kijana leta simu yako leta simu yako leta simu yako hebu nikuulize nani wewe unaona kama huyu auntie yako anakupepa vizuri wewe hapana anakupepa vizuri hapana muelezee aya toa simu yako mimi simu sina na unaona nini auntie unaweza suka nywele na ukose simu mimi nguo ya 5000 na ukose simu ya 5000 hata ya 400 hata kama niko naye sikupei kwa sababu gani wewe ni mungu ifai uchokore simu yangu unajua mimi nataka kwa wewe naye hizi maneno ulianza aje mimi niliuliza tulianza aje wewe mlianza aje unajua wewe unachapia mbaya na unajua mimi nishangazi yako naweza kulaani unajua niko na laana yako nimekusaidia wewe nimesaidia bibi yangu uko na laana yake na wewe mimi naweza mlaani unajua mimi nishangazi kwa kitu umelaani kwa madawa tayari sio kwa madawa dawa ni nimekusaidia upate ya kunifumba macho atinijue mtoto ni wangu na kumbe mtoto alizaa na nduku yake. Huyo mtoto ni wako. Hadi wewe hujui kufananisha. Wewe ni mwanaume mgani? Unaisaje ya mtoto mwenye si wako? Saida hata ukiangalia masikio yako haifanani na yeye. Eh? Wewe kijana wangu kwa kulingana na ujumbe ambao nimeona kwa simu. Kwanza wewe uko na tabia. Umeanza tabia mbaya sana. Gani? Uwezi kufanya. Nimepata ujumbe kwa simu. Eh? Anti, wacha kudanganya anti. Unaitwa anti nani? Anti Beatrice. Wewe ndio anti Beatrice. Wewe ndio anti Beatrice. Na umekula mbuzi yangu. Mbuzi sikatai, mbuzi ni rasmi kwa sababu ya mimi. Sasa usikulize. Uliona huyu ana nguvu ndio kaambia brother yake. Si aliniona. Bibi yake ndiye alisema. Unaona hana ndio kamwambia amzalishie, si ndio? Bibi yake ndiye alisema. Ndugu yangu, kama wewe pia uko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa. Mimi niko sawa. Ama niende ni mjaribu yeye mwenyewe saa hii kama sikutii mimba saa hii wewe sasa unaona ati siko sawa mbona kijana sasa eh kijana mjana wa siku hii ni kweli mko na tabia huyu nikimshika hamna heshima miezi mitatu anaanza kutafuta udongo kama utaki huyo mjana ni bora utuambie ni bora useme ukweli eh kwanza tukakusaidia unaona msichana mwenyako sawa na wewe amekula vya kwangu ni heshima tu ndio imefanya tukakupea amekula vya kwangu amekula mwanamke anakula kwa mwanaume sasa umetaka kula wapi lakini na ndio umemwomba chukua ni shida ni kuzaa na ndugu yake mtoto ambapo ndio ambao unajua mimi ni hapa na wewe story unajua tuongeleshane kwa ukweli sababu huyu tukiongea hivi lazima hata akuwa ameshikwa kukula mbuzi yangu na mtumia sukari na kumbe mtoto hiyo ni mahari na shikwa aje kumbe mtoto ni ndugu yake ni mahari huyu bibi yangu alizaa na ndugu yake mtoto wewe ukienda kuoa kwa hiyo bomba ukijua kama inafaa ulipie mahari hadi mbuzi nilijua wewe hebu nikuulize wewe venye wakati pia ulipeana hii mahari na mbuzi ndio juu kuna venye unaafu pia wewe kujua venye mambo inaendelea yes yes wewe ukuwai au familia hamkuwai kama mjue ama hii umeona ni siri imekuwa tu kitu imekuwa inaendelea happen ya watu wawili ndugu yangu kupeana mahari nilipeana mahari kwa vile waliniambia mtoto ni wangu sio unaona mimi nikasema sasa wakasema
vile umezalisha huyu msichana wetu mtoto mpaka utupe ng'ombe na mbuzi ya aunti ambaye ni huyu Rebecca. Unawezaje pewa, unawezaje ambiwa hivyo? Beatrice. Unawezaje wakati walikuambia mtoto ni wako. Yes. Huyu alikuwa hapo. Aunti pia alikuwa? Alikuwa kama aunti. No, yeye kama aunti msichana. Wakati ulipia mimba ukujua umepeana mimba. Eh? Ukujua? Ukujua ni mwanamume mgani mwenye ajika amepeana mimba. Na wewe ni kuulize wewe ndio umeleta mwanamume. Unataka kutatanisha hapa hiyo familia. Wewe aunti. Umeleta hizo vitu hapa. Hizo zote kwangu. Wewe umeleta vitu kwangu. Zileta zile kwangu. Wewe una hepa. Mimi si hepa. Zileta zile kwangu. Unaleta vikombe. Wewe unataka kuhepa. Una hepa kuleta ukweli. Umekataa kutoa simu. Sasa hivi unaanza kunipigia. Simu na simu siyesi nikapea mtoto wangu akaanza. Wewe mimi sijaribu kunikuza kwa sababu kuna kitu kama hiyo. Unajua siku hizo vio. Nitakuwekea hii hapa na mbaya hapa muongeleshane. Unaona mimi mko na tabia mbaya. Vichana siku hizi mko na tabia sana. Hata una heshima mpaka unasuku. Wewe. Umepewa ruhusa. Kwani kuna nguvu sana. Usijaribu kuniongelesha hivyo. Usijaribu. Usijaribu wewe. Eh? Yaani usijaribu. Wewe ni aje? Unapigaje? Unapigaje story juu yangu na wewe ni mko kwangu. Unashangaa wakiduia haenda nini ukwe na huyo mtoto. Mambo na performance mimi. Hiyo performance ni lazima. Wanawake lazima tukao wanachatiriana. Mama, hata badala mjaliane kupanda sukuma. Sio sukuma. Hiyo ni mambo ya nyumba. Mambo ya performance. Hiyo ni mambo ya nyumba. The thing that we want to discuss hapa hivi saa hizi. Mimi nataka tujaribu kujua Stacy ni wanani. Mimi hata sina. Stacy ni wake. Kwani yeye ajui mtoto wake? Wewe ni mwanamume aina gani? Kuna ujumbe ambao uko kwa simu yako. Mbona umekatalia simu? Ah, simu siizi nikabidi. Na madawa ambayo huwa mpaka dawa ya kuosha mwili. Alikuwa anakusifu sana. Kwanza wewe ulikuwa unamsifu sana. Ni lazima anisifu. Kwa ajili ya madawa ambayo ulikuwa unampea. Inafani siizi nimeamlea. Nilimlea. Naweza nikakushika hata kama ni ku Unishike. Unaweza nishike. Hata kama ni kukulipia naweza kulipia. Mlaani tuone. Mlaani kama sisi Stacy. Mlaani. Ningefulani wewe. Mlaani. Unamtia dawa ya kunifupa mimi macho kitu mbaya ukisema unataka kumlaani. Hata hii jicho ya huku mimi sikuizi hata sioni vizuri. Hiyo ni sababu huifanyi practice ya kuona. Ni kama una wengi kwa uso ukiamuka. Macho pia unaifanyia practice. Sio inafaa unaamka. Wewe unaenda kwa uwanja. Safi ni kweli. Na mbona leo unaongea vibaya kama unajua? Siongei vibaya. Unajua ameniita nimefikiria na niite kitu kizuri hapa. Message iko hapa yenye nakutumia ngi mpesa. Vibaya sana. Unajua wewe nimekaa kusikiliza. Ningejua ni huyu pusi yenye hapa. Leta simu yako. Mimi hapana. Hakuna. Wewe unaona isaje nitafute simu. Wewe unajua wewe kijana wewe. Unajijua wewe hata kama ni kimira fanya kimira lakini nitakuwa nimekushika. Hiyo mira unaijua unaijua. Wewe unajua karama yenye utalipia. Fanya wewe kufanya kinyo unaweza tujue. Unajua karama yenye utalipia. Unajua karama yenye utalipia. Wewe unajua gharama ambayo wewe umeweka. Kuweka aje? Huyu bibi yangu anadanganya mtoto ni wangu ili hali ni yako. Mtoto ni wako. Mtoto ni wako. Fanya hivi. Mtoto ni wako. Ama mwende mpime DNA. Tuachane na mambo ya DNA. Endeni mpime. Tuachane na mambo ya DNA. Uko na pesa? Niende tuitakuja. Hatukatai itakuja but tuulizane maswali hapa. Mimi nataka kuna vitu tatu mimi. Na unajua nimechoka kusikiliza vitu za upusi kama hizi. Unajua ujumbe ambao uko kwa simu, ujumbe ambao uko kwa simu unasema ukweli vile huwa mnaongea na huyu simu yako iko wapi? Ah, simu yangu madawa ambayo umeipa ina charge iko kwa mimi sasa hii sijui. Mimi nilikuwa nalea mtoto, nikijua mtoto ni wangu. Kumbe damu si yangu wewe. Wewe si yangu. Wewe kijana wewe. Usi eish akiwa wewe kwa kwanza sio mnyala kwanza lakini wewe unajua tabia ya wale eh wewe unajua mila najua unajua naweza kupiga faini kubwa sana sikondo tu kondo kondo 3000 tu hapa hii ndio mara gani ulichukua mtoto wako kumtumia hata hivyo iendangi hivyo ni bora angeolewa na wakikuyu haiwezi ishi hapa unajua kuolewa na watu wa vipara kama wewe alikusaidia sana unatusi kipara na kipara ni mali kipara ni kuonyesha wangu wangu mwanamke ngoja nikuite mwanamke wewe kipara wewe kijana unaona unaona itapia unaona itapia auji unaona unaona kutuzi hata watu kipara ni kweli wewe achi wewe ni mtangulia tu lakini ana unaona achi kama huyu ana akili kabisa unatusi kipara yangu. Hii kipara ina akili. Ninge kipara ili kuletea mbuzi. Ilileta mbuzi. Hii kipara ndio inakulipianga school fees. Inalipa ndio inafaa ukaramike. Unajua mwanamke ya nini? Na unamtuzi kibara atapeta kipara ya Kikuyu. Sasa pia yake ndio imefanya nikafikia hiyo kiwango. Ana tabia mbaya sana. Hapa uliniita hapo kuniulizia vitu za ujinga. Kwani anaweza Stacy? Wewe ni mwanamume ina gani mwenye ujui mtoto wako? Ndugu yangu. Hiyo nayo mimi siwezi kubali kutuzi mtu mbele yangu hadi kipara. Hana kipara. Ile kipara. Hii kipara ndio inafanya una akili. Kipara ni kilema. Ni kweli pia inachangia upande wa ulemavu.
Mimi ni mlemavu. Si ndio? Wanasemanga akili ni nywele. Akili ni nywele sababu nywele imepungua ndio akili inapungua. Unatusi kipara. Hiyo kipara ndio inafanya unatesa mtoto wetu sana. Na kwa nini hukataza au kwa nini ulichukua mbuzi ya mwenye kipara? Unajua ulikuwa umechifunika. Eh. Hatuko naye kipara ni alite ningejua msichana mrembo kama huyo atungeweza. Yaani wenye vipara wako na shida. Wako na shida juni mlemavu. Paka ya perform ya kuperform. Ndio ndio maana yake tunakutafutia dawa. Tunakusaidia na uoni. Ya kunifumba macho. Auoni. Tunakusaidia na uoni. Dawa ilikuwa ya kunifumba mimi macho. Nisijue mtoto, nijue mtoto ni wangu. Macho yako uoni. Na ile hali mtoto si wangu. Hii macho. Hii macho naona ni kama ya pasi. Unafikiria yenye mlifanya yote imejulikana. Imejulikana. Hata ukiwa na matusi mingi wewe ya kutusi watu vipara. Hapana. Hata wewe hatujuka uko na nywele ndani ya hii wiki. Toa tuone. Toa. Sipo na alama uko na tabia. Mko na tabia. Wewe pia umeficha nywele. Lini mwanamke anakuwa na kipara? Lini? Lini mwanamke anakuwa na kipara? Hata kama wewe una kamakie, bwana wewe kwa ready rap. Sina ukwara. Sina ukwara. Ona kamakie. Sikiza tu aje. Uko na ukwara. Huyu mwanamke mimi sioni akiwa mzuri. Na matusi anatusi ni kipara. Hata mimi naweza kulani. Ni kipara ndio mali. Nitakulaza mbuzi. Wewe. Eh? Ni mimi nitaanza kupika chini nguo saa hizi. Wewe ndio kulani. Aya anza. Pika. Wewe pika nguo. Pika. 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 Kama mbaya ni mbaya. Mbaya ni mbaya. Sawa. Wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi. Mali imefikia. Hapana. Mali imefikia. Wewe nani? Funga. Sitaki mambo mengi. Nataka kutoa wewe. Lazima hiyo kamera nimeanze kufanya mambo yenu, sawa? Huyu ametisa huyu ndiye shida ya kila kitu. Nani wewe ndiye shida? Kwa sababu tunakusaidia unyoroshe hiyo mgongo yako ndio upate watoto. Au jangi tukusaidie. Unifumba macho. Wewe ukiona ni muda gani ndio utapata mtoto? Nataka kutoa nguo. Inafaa ni mtolee au ni mlaani. Huyu kijana yako anatapia mbaya sana. Tabia mbaya inaendanga choo kwa malazi. Ni kweli hata amelalamika tumemficha. Hata sijui umeniwekea wapi Mike. Tumemficha mara nyingi. Unaona nini? Hadi huyo msichana amelalamika. Mike iko wapi? Huyu kijana tabia yake naye ni mbaya sana. Hata sometimes unajua ni mambo ya nyumba yenyewe kijana wao waongee. Lakini huyu ananiambia kama aunti yake. Anakuambia kama ananiambia nimsaidie. Yeye anakuambia aje. Sisa zingine hata unakojoa kwa malazi. Amekuficha. Amekuficha. Mimi. Sema. Mwanaume mzima. Amekusaidia vitu mingi na ana mwanaume mzima. Hata light ningemwambia waki kutangaza kijiji yote wakujua. Sasa hii dawa ni ya kusimamisha makojo. Si ya kusaidia. Yaani at least hii kibara nywele ikuje na upate akili ya kuacha ukojo kwa malazi na ukwenda akili ya kujua huyo stesi ni mtoto wako. Unasikia? Ujumbe ambao uko kwa simu yako unasema maneno mengine. Na unajua simu hii inadanganya. Inadanganyaje? Na wewe unaongea? Sikuongea kama shangazi yangu lazima niongee naye. Kwani wewe ndio unatupiga chai? Baka anakusifia madawa yao. Lazima nisiwe wewe umenifumba mimi macho. Najua mtoto ni wangu, kumbe mtoto ni wa ndugu yake. Na wewe saizi unajua ukaje? Ukijiona energy uko naye. Ama una? Mimi sijui ndio unaniangalia ndio unasema. Si mimi sijui nikakuangalia wewe ndio inafaa ndio upime na uko na bibi yako. Mimi naweza acha jua. Na mimi ni mkwe. Naweza acha jua. Ndugu yangu nikuulize, mimi hii mambo mimi naona ukitaka tusolve mambo vizuri. Hapana, huyu anaficha ushahidi. Simu yake alete simu. Wewe acha tena hiyo kipara yako. Na hiyo mkojo nyinyi nakaa kwa mattress. Hadi anashindwa kuitandika kwa hiyo yanika nje mbele ya watu. Uache hiyo tabia. Na sitaki usiniite tena kwa ujinga kama hii. Bona ajai nikomplainia mimi mwenyewe. Usiwai nimekwambia ameniambia kama mimi mzazi wake na kuonya kuanzia leo. Usiniite usishe kwa vitu za ujinga kama hizi kama ujinga na wewe ni mwenye madawa. Wewe ni mchinga sana. Wewe ndio mwenye madawa. Enda umee hiyo kipara yako nywele kwanza ndio kuja uniongeleshe. Wewe ndio mwenye madawa. Na usiairudia. Na usinipoint kidole. Nimekupoint. Nimekupoint. Wewe hakuna kwenye utanipeleka. Umesikia? Unanifumba mimi macho. Unaona? Unanifumba mimi macho. Hata kama umemkata. Unanifumba mimi macho. Tunaenda na yeye kwa mtoto ni wangu kama stesi ni wangu. Kumbe stesi sio wangu. Eh? Wewe. Eh? Wewe. Wewe. Ndio hata kesi mara kwa mara. Wewe enda nunua. Acha ni yeye. Unajua umenikasirisha sana. Stesi wangu. Umenikasirisha sana. Ndugu yangu mimi niliweza kuambia achana na hawa wanawake. Kama tunaweza tafuta wazazi, hii kitu itakuwa best. Yes. Unajua msichana ameshikana na ule mwingine. Ameshikana na bibi yake. Wako kitu kimoja tunaweza kuambia. Kitu kimoja. Kitu cha kusaidia hapa.
Hata mimi niko sure kama maybe wazazi hawajui. Na kama wazazi pia wanajua, I don't know, but sisi sema maybe wazazi wanajua. Yes. The only advice I can give you, maybe tuangalie wazazi, ama if there's another option, you can do that. But mimi sioni hapa. Kama huyo amekutusi, anakutusi. Baka anatusi na kipara. Kama ni ukweli unakojoanga kwa malazi. Hii longi bwana, ukiona inaweza nuka mkojo kweli bwana. Mimi umeoga. Hapana, hapana, hapana. Huwezi kujoa kwa malazi. Eh, sana melu uchiwa se. Watu wenye walitoka mtoni hawezi kujoa kwa malazi? Ndio. Eh, nilitairishwa saa 6 mchana bwana. Uwezi kujua. Ndege zikaanguka chini zikakufa. Ndio, sasa mimi nimekupea the only option. Ala. To finish this. Cheki huyu mwanamke. Mwanamke, yes, ni aunti yangu mkwe lakini mwanamke. Mimi nimesema asanteni sana, acha tuone kama mambo itaendelea ama itatulia. Tupatane next time. Bye bye.